mucho cansa. ¿Nana? Mambo. Me tiene bien Luis. You know, babe, now called Maria Pili. Maria, once only, and I never want you just to do this. So poor. What a young man, I eat a two times. So poor. Karib. Sante. Nana? Si sao kwa nda chakula. Sawa dada. Haya. Okay. Nisikie baby. Kuna kitu nataka tuongee. Kitu gani? Ni ugumu maisha ndio ulitumia mpaka mimi na wewe kutofautiana. Basho nao kiasi dangu. Naweza kumiliki sasa hivi. Nilichokuwa nakitaka sana twende tukaanze maisha yetu. Akini bebe, mbona swala letu tunaliongelea sana afu kumbuke mimi naolewa sawa, hapa naishi na mume wangu, afu mume wangu ananisaidia mambo mengi, anamsomesha mdogo wangu sidhani kama itakuwa rahisi. Labda nikwambie kitu kimoja na nikuondoe hofu, kama kumsomesha mdogo wako saizi mimi naweza. Sio. Hata kumilikiwe pia mimi naweza. So tatizo nini? Si rahisi kama unavyofikiria wewe. Lazima tuende pole pole. Mimi. Batambua kitu kimoja. Mimi ndo nilikuwa mwanzilisho wa penzi lako. You know nimechoka sasa mapenzi ya kujibaiba. Tusiwe na haraka. Sawa? You know mimi nimechoka utumwa sasa. Hata kama inabidi uvumilie kidogo. Mapenzi ya kujiba mimi nimechoka. Nikija kufungu pa kwako. Ehe, mimi sijui atanifanya nini. Kweli. Cha kufanya ni kufikiria jinsi gani utahamia nyumbani. Basi. Hata kama mpenzi wangu. Kumbuka hii ni vita. Si vita kivile, lakini ilikuwa ni vita mwanzo kiuchumi, ilikuwa kwa chini, but right now niko vizuri. I need you babe. Nikufikiria plan B ya kufanya. Subiri tujifunze jinsi gani ya kufanya, sawa? Promise me. I promise you. Hicho cha kupendea hicho. Muda unaniacha, inabidi niende. Poa. Kama ndio umeamua, poa. Acha nitakucheki next time. Take care. You know? Shem, dadako yuko wapi? Dadako yuko wapi? Dada. Kwa nini mke wangu? Kwa nini unafanya haya? Nimekosea nini? Chumbani mwangu pamoja na mwanaume mwingine. Mungu wangu. Mbona nakupenda sana mke wangu? Lakini kwa nini unafanya haya? No, no. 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 Ah.
Usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, mungu anakuona. Usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, mungu anakuona. Usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, mungu anakuona. Usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, usilie bi Frankelo, mungu anakuona. Oh. Za size. Salama. Sawa. Hali inaendeleaje? Salama. Nilikuja kutembelea. Na nilipofanya uchunguzi niligundua kama una matatizo ndani ya moyo wako. Na ndio kitu ambacho kinasababisha mwili wako wote umepooza. Kwa hiyo kuna baadhi ya madawa ambayo mimi nitakuletea, ila nakuomba uyatumie kama ipasavyo, kwa sababu usipoyatumia hali yako itazidi kuwa mbaya. Sawa? Sawa. Lakini nina imani kama hali yako itakuwa sawa, kwa sababu siku iliyopita nilikuchunguza na nilikuta kwamba ndani ya moyo wako ndo mna matatizo. Hali yangu ni mbaya sana. Sikia, moyo unauma sana. Ya, moyo inatakiwa ikuume, kwa sababu inaonekana kitu ambacho uliopitia ni kizito sana, ambao kiliteki sana, kiliteki sehemu kubwa ndani ya moyo wako. Sasa inakuomba uyasahau, uyapotezee, ili urudie mwanda kwa kawaida. Na vidonge ambayo nitakupatia nao pia itakusaidia. Dear doctor, nasikia maumivu sana ndani ya moyo. Sidhani kama itakuja kupona tena. Utapona, usijali. Yani, umejisikiaje? Babu kaini siku. Acha mimi niwai. Nangaji sigea nitakuletea vile vidonge. Nawazi vitumia leo leo mangaribi. Sawa, doctor. Nashukuru sana. Sijali, utakuwa sawa. Kuwa na imani. Sawa. Kalina na umma bofuko. Panaisha masiku sio madogo. Manake au juu yenye alio tukuta huko. Aka nilikuwa sijui basi tulikuwa tuonani tena ningejua aje. Manake tadamu. Tumepitiwa na matatizo. Tatizo ipi hasa? Dadangu ya kafumiwa na mwanaume huko ndani makubwa. Dadako mfumani. Dadako wewe mwenyewe mimi najua dadako. Ah.
Kumbe shosti. Bora nikuache ndugu yangu. Okay, poleni sana nilichowakuta. Acha mimi kuache ndio kuandaa chakula. Tutaonana basi. Nashukuru. Ay. Samsanimia. Nazidi kumshukuru Mungu, lakini nimekata tamaa kabisa. No, usikate tamaa. Kwa maana yani inakubidi tu upotezee yale uliyopitia. Na hapo utarudia mwali yako kwa kawaida. Kwa sababu ugonjwa wa moyo ambao umepata inafuatana vitu ambavyo uliyopitia. Sasa inatakiwa upotezee yale yote uliyopitia mradi ujisikie huko sawa. Na kumbe usikate tamaa. Dokta, kila binadamu wote ambaye aliumbwa na akili lazima awaze. Na kwa kila tukio ambalo linatokea katika maisha yake, likiwa jema au baya, lazima libaki kumbukumbu tu. Mawazo yasikuongoze, bali wewe ujitahidi uwe dereva mawazo yako. Kwa maana yule mtu ambaye ametembea kwenye jua na jua jua, na pale ambapo utaendelea kufikiria kile kitu ambacho ulikofikia, jitahidi uwe dereva mawazo yako, bali mawazo sikupeleke sehemu ambayo unataka, ila jitahidi hata kama itakuwa ugumu kwako, ila fanya nguvu yako yote mradi upotezee. Sawa dokta, mimi nimekusikia. Japokuwa ni ngumu lakini nitajaribu. Lakini sina imani kwamba dokta moyo wangu utarudi kuwa kama mwanzo. No. Sio kusema kwamba una imani. Imani uwe nao. Kwa sababu kwa gisi mimi nilifanya nguvu yangu wote. Na hapo ambapo umefikia wewe sio jambo la kawaida. Na mimi na imani kama utarudia sawa. Sawa. Yes dokta. Asante sana kwanza kwa toka mwanzo wa magonjwa yangu ulikuwa pamoja na mimi hadi sasa. Nashukuru sana. Jua kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Na Mungu aliruhusia kitu ya kufikia ana sababu yake. Yeah. Na kuna mwanadamu wote anaweza kusoa kazi ya Mungu. Bali Mungu mwenyewe ana malengo kwa yote ambayo alikufikia. Kila mtihani hujibure kwa mwanadamu, bali kuna neema. Na kwenye neema, lazima pawe mtihani. Kweli dokta, unaongea upo sahihi. Nitajaribu kuangalia la kufanya. Na asante sana. Toka niume, uko pamoja na mimi mwanzo mwisho. Nakushukuru sana dokta. Usijali, utarudia mwali yako kawaida. Mwamini Mungu kwa sababu hakuna kitu ambacho kimeshindikana kwake. Kweli. Bali imani yako ndio itakupona. Asante sana dokta. Okay. Mimi nakuacha. Bali zingatia maneno ninayoongea. Asante sana dokta. Asante. Karibu tena. Nashukuru. Bye. Sana. Kama unavyosikia mamzi yangu yuko pale pale. Mamzi yangu nasubiri shangazi afike. Ili niweze kujua nafanya nini. Lakini mwanamke huyu siwezi nikaishi naye tena. Frank. Unaweza kurudisha kwanza akili yako nyuma kidogo. Eh? Hakuna mwanadamu asiyokosea. Wanadamu sisi sote tunakosea. Kakaangu. Jifikirie, ingekuwa ni wewe. Ungefanya nini? Brother. Ndani mwangu, chumbani mwangu, kitanda ambacho ninacholalia na mke wangu, anasubutu kuingiza mwanamume mwingine na kumweka hadi kwenye kitanda changu mimi.
Brother, huwezi amini maumivu gani ambayo ninayo ndani ya nafsi yangu. Najua sana. Najua jinsi gani unaumia kwa sababu ya mapenzi. Kweli unaumia. Lakini ngoja nikwambie. Wanaume wengi wanashinda kusamehe. Yaani ukimbana mwanamke wako kwenye makosa unashinda kumsamehe. Lakini kwa nini sisi wanawake wetu tukiwakitubana kwenye makosa wanatusamehe? Brother. Maumivu siku zote yako kwa ule apendaye. Anayependa kwenye mapenzi ndo mtu wa kwanza kupata maumivu. Kwa nini wanawake wanatuita sisi mambo? Ni kwa sababu ya makosa ambayo tunayokosea na wao ndo vianzilishi vya yale makosa. Imagine anayoyafanya mke wangu. Nikifanyia mwanamke mwingine ataniita mimi mbwa. Lakini kuna yule aliyesababisha mimi nifanye ile jambo. Sitaki kuonekana mbaya brother. Nikibaki na mwanamke itakuwa na kinyongo kikubwa sana ndani ya nafsi yangu. Mimi siwezi kuunga mkono. Na mimi siwezi taka nivunje ndoa yenu. Kitu kimoja nakuomba, fanya tu kitu kimoja. Kama jinsi uliowakuta mwanzo, uliwafumania au kufanya chochote. Hebu hii siri yako ifiche. Ibakie ndani ya nyumba yako. Na mwanamke wako msamehe. Itakuwa jambo kubwa nzuri sana kwenye maisha. Hakuna mwanaume ashafanya hicho jambo, lakini wewe utakuwa mwanaume wa kwanza unafanya hicho jambo. Na kuomba please sana. Wewe kama ndugu yangu. Please na kuomba niko chini ya miguu yako. Sawa. Kwa heshima ninayokupa. Nitajitahidi kujifunza. Labda nitaweza. Nitajitahidi tu lakini sikuwa hili chochote. Sawa. Fanya hivi mimi. Mimi si gani menikumba.
Nampenda sana mme wangu. Sijui kwa nini nimefanya hivi mimi. E Mungu. Nashindwa nianzie wapi mimi jamani. Kwa nini nimefanya hivi mimi? Why? Mbona mme wangu ananipa kila kitu ambacho nachokitaka? Ushetani kaingilia wapi? Shangazi. Naam mwanangu. Kwanza asante kwa kuja. Na aswania na mazumuni ya kukuita hapa ni kwa sababu ya matatizo ambayo yuko kwenye ndoa yangu. Shangazi, najua unafahamu kila kitu kilichonikuta kwenye ndoa yangu. Shangazi, mimi nimempenda sana mke wangu. Lakini mke wangu alikuwa nyuma na fikra zangu. Sina budi shangazi. Amenivua nguo katikati ya umati wa watu. Na alishindwa kusamanisha upendo wangu. Nilijinyima mimi mke wangu apate. Shangazi. Sina mengi ya kuongea. Kwa maumivu nilionayo. Nimekuita hapa shangazi. Usimame kwa nafasi ya baba. Na kwa sasa nimeamua mke wangu. Niweze kumpa talaka bila macho yako. Anastahili talaka. Sima kwa kweli. Wewe unachezea ndoa? Unaichezea ndoa? Kuna wake hapo nje, kuna wanawake hapo nje. Hata kwanza na wazuri kuzidi. Wanafunga wanaomba usiku kama vile mchana. Wanafunga na kuomba, wanaomba wapate waume. Afu wewe unachezea ndoa. Nani umeona anachezea ndoa? Wewe unasema wa nini? Wenzio huko nje wanasema nitampata lini? Umefaa kitendo kiambacho akieleweke hata kwenye familia. Mwanangu, unatusikitisha sana. Unatusikitisha sana. Baba. Na mshangazi. Kumbuka mimi ni shangazi yako. Na wanasema shangazi ni baba. Nadhani mbele ya kanisa ulisema utamvumilia mkeo kwenye shida hadi na raha. Msamehe mwanangu, sababu hakuna anayekamilika. Anayekamilika ni Mwenyezi Mungu. Kweli amefanya kitendo ambacho akistahili atakusema mbele ya watu. Msamehe mwanangu, sababu asiyesamehe naye hasameheki. Msamehe. Na Waswahili wanasema shangazi ni baba. Naomba msamehe mke wako, sababu mfichie aibu. Haya yote yaishie mundani. Ni aibu majirani kusikia kwa umemfumania mke wako ndani. Yaishie kwenye familia mwanangu. Na kuomba mimi kama baba, aiza kama shangazi, msamehe mke wako mwanangu. Shamegi. Ndazi mkuru wanja nafisa makosa. Kuno mwarimu bayeho. Gwarurugo gwa mahoro. Ariko satani niwe yamuteye. Shamegi, ibuka turi imfubyi. Nta hantu dufise twajya. Shamegi, ninde nzongera kundihira ishuri uramutse dutaye hanze? Shamegi.
nda kwinginza ugire muwe utubabarire ntabwo azongera tubabarire Usilie bifranke, mwana kuona.